serikali inaangalia sana mazingira. Okay. Nango chiketu cha Mozambiki cha mwanangu na bangua mpaka misuli mano yangu. Kweli eh? Mm. Angalia mwanangu sikunguzi na magani. Da hicho kisiwa kingine kimeisha kama vipi hauna nyingine hapo tunyonge mwanangu. Da mimi sina mwanangu. Na mwanangu na vua tena. Ndombo yenyewe moto moto mwanangu. Kweli? Mm. Mwanangu vua? Vua. Mm. Mvua gani chuvichumvi wewe vipi wewe? Sana wangu. Hii vua kweli? Ah, wewe vipi wewe? Hata kama kuna kwenye yale. Unaona sasa kwenye utoni ni. Mjomba. Hata utoni mshikaji wangu. Waona watu wenyewe wafupi kama nyasi. Hata kwetu sio kujolea mpaka kujolea hapa. Nimekosa maskani ukapa kama kaya. Sasa ndio kujolea mshikaji wangu. Hata mapango bwana.